Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na ufuatiliaji wa channel hii ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa la elimu ya tiba, na inshallah kwa leo tutakwenda kuangalia elimu ya abjadi. Elimu ya abjadi katika kipengele cha herufi twe. Herufi ya twe ambayo ni herufi ya 16. Tumekusha jifundisha herufi 15 huko nyuma. Tulianza na alifu, be, te, the. Tukaenda tunachambua herufi moja moja mpaka tukafika katika hii herufi ya twe ambayo ni herufi ya 16. Na katika herufi hii tumeshajifundisha katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tulijifundisha namna gani mtu anaweza kaitumia herufi hii akaweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ndoto, akaweza kuongea naye majambo mbalimbali. Lakini pia tukajifundisha namna ya kama ukitaka kuua mnyama kwa bunduki au kwa upanga, unawezaje kuitumia herufi hii ikawa ni yenye kuleta msaada katika jambo lako hilo, hususan kwa wawindaji au wanajeshi. Yani ukiwa wewe ni mwindaji au mwanajeshi, basi ile silaha yako unaotumia katika kuindia au kupigania inakuwa na shabaha, kila unapolenga haukosi. Kuna namna tulielekezana, pia tukaelekezana kupitia herufi ya twe. Ukitaka adui yako akutii wewe, utaitumiaje? Tumeshaelekezana. Lakini pia tukafundishana kutopata dhiki wala njaa ukiwa katika safari yako, labda unatoka sehemu moja kwenda nyingine, hautaki zile kalakala za masuala ya kiu, maji, sijui dhiki gani, mara umeibiwa, umepotea, hivyo vitu vyote Mungu atakulinda navyo na atakuepusha. Sasa kuna namna kuitumia herufi ya twe, tulishaelekezana. Tukajifundisha pia kupata heshima na amani. Kama mtu anahitaji kupata heshima katika jamii inayomzunguka na amani, kuna namna kuitumia herufi hii ya twe. Lakini pia tukuishia hapo, tukajifundisha namna ya kumponya mgonjwa tatizo lake lolote lile, la kimaradhi, ya kibiolojia, ya kiuchawi, ya kimajini, kuna namna kuitumia herufi hii ya twe. Lakini pia tukajifundisha namna ya kuhifadhi watoto dhidi ya husuda za kijini na kibinadamu. Watoto huwa wanahusudiwa. Unaweza kuzaa mtoto mzuri kwa muonekano, watu wote wanakuja kumuona pale wanamsifia, mashallah mashallah, mtoto huyu mzuri, mtoto huyu, basi kile kitu cha kumsifia. Kuna wengine wanaweza wakawa na husuda, wakamuhusudu akawa ni mwenye kupata maradhi yatakayopelekea madhila mbalimbali. Sasa kuna namna ya kuitumia herufi ya twe kumlinda mtoto au watoto wasiweze kuhusudiwa, ima na husuda za kibinadamu au husuda za kijini. Kwa hiyo hayo yote tulijifunza, lakini leo tuko katika sehemu ya 3 ya herufi ya twe. Kwa hiyo kama sehemu ya kwanza au kuifungua ukajifunza, au sehemu ya pili, basi rejea kwanza katika hizo klipu mbili. Ila hii ni sehemu ya 3 ya maajabu na faida za herufi ya twe, na leo tutajifundisha namna ya kuongeza fahamu katika akili. Yani kumuongezea mtoto au mtu mzima awe na ufahamu wa masomo au yale anayojifunza katika elimu. Lakini pia tutajifunza namna ya kumwachisha mtu na tabia yake mbaya ya aina yoyote, mfano ulevi, uzinzi, ukahaba, ushoga, uvutaji sigara na zingine unazojua wewe kwamba hii ni tabia ambayo haipendezi katika jamii. Tutajifunza leo. Lakini pia leo tutajifunza namna kuunguza ngome ya adui, au kumzoofisha adui yako kwa jambo lolote unalolikusudia wewe kwamba unataka hilo kumzoofisha na yeye iwe ni sehemu ya kumshikisha adabu. Kuna namna tutaelekezana ya kuitumia herufi hii ya twe. Lakini pia tutajifunza namna ya kuwafunga marohani au majini wanaokusumbua, na tutajifunza pia kuondoa ndoto mbaya usingizini. Na mwisho tutajifundisha jinsi ya kuvuta wateja katika biashara yako unayoifanya. Sasa
Hili ndio litakuwa somo letu la leo katika siku yetu ya leo ya darasa la elimu ya Abjad. Kumbuka ofa inaendelea na tuko katika mwishoni kabisa mwa masiku yale ya ofa. Kuna watu walikuwa wanaona kama masiku haya ni mengi pindi nimetangaza. Nikasema jamani, hii ni kwa sababu tu ya hisani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio maana nimetoa siku nyingi. Lakini mpaka leo ukipiga hesabu siku zilizobaki, tuachane na Ramadhani, zibaki ni siku chache sana. Kwa mtu aliyekuwa anasema kwamba hizi siku ni nyingi, nitajiandaa nitapata hii ofa. Sasa hii ofa inakwenda kuisha, na kwa bahati mbaya Ramadhani tu ikishaisha, usije ukanitafuta kwa upande wa masuala ya ofa, sababu ofa itakuwa imeisha na utalazimika kulipa gharama ya kila kitabu husika. Kumbuka unapata vitabu 12 kwa bei ya ofa, unalipia shilingi 1045 ya Tanzania. 1045 ya Tanzania unapatiwa vitabu 12 badala ya kulipia 1,185,085. Kuna maswali niliulizwa, maswali mawili. Moja ya watu waliouliza ni wale wanaotokea nchi ya Kenya. Wakasema sisi hiyo shilingi 1045 Tanzania, sisi Kenya tunalipia shilingi ngapi? Kwa watu wa Kenya ni kama shilingi 2,200 ya Kenya. Ukiconvert kuja Tanzania inakuwa ni kama shilingi 1045. Na kwa wale wanaotumia dola ni kama dola 16.5 au dola 17 ndio malipo ya shilingi 1045. Kwa wale ambao wanatokea nchi tofauti na hizo nilizozitaja hapo, yani hawatumii dola wala hawatumii Kenya shilingi, wanaweza wakaniandikia ujumbe kwenye WhatsApp. Unasema mimi natokea nchi fulani, je, ninalipia shilingi ngapi kwa pesa ya kikwetu huku? Nitakufanyia convert ya pesa Tanzania kwenye pesa yenu, hiyo ni thamani gani? Kwa kuna baadhi ya nchi zingine zitalipa hela ndogo, yani kulingana na thamani ya pesa yao, na kuna baadhi ya nchi zingine zitalipa pesa kubwa kidogo. Kwa mfano watu wa Rwanda ni kama shilingi 22,000, lakini watu wa Uganda ni kama shilingi 62,000. Kwa unaangalia kwa kulingana na thamani ya pesa ya nchi yako ndivyo utakavyolipa. Ikiwa pesa yenu ina thamani kubwa kuliko ya kwetu, basi utalipa kiasi kidogo, lakini kama pesa yenu inazidiwa thamani na pesa ya Tanzania, utalipa pesa nyingi kidogo. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Ukihitaji kuipata ofa hii, wala hata usihangaike sana kupiga simu sijui nini, japo kupiga simu ni vizuri kwa hakika, kwa sababu unaongea simu sheni kwa na hakika namba hii kama inapatikana kweli. Maana matapeli ni wengi, hatukatai, ni kweli, lakini mara nyingi mimi huwa niko busy sana na masuala ya dua. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukapiga simu hata mara 6, 10 haijapokelewa, kwa sababu muda huo unaopiga basi unakuwa ni muda ambao mimi ninakuwa kwenye dua. Na ninataka nikufundishe jambo moja katika kupiga simu. Ukimpigia mtu simu yoyote, acha Ustaz Bashir, ukampigia simu mara ya kwanza imeita haijapokelewa, ukapiga na mara ya pili imeita haijapokelewa, mara ya tatu usipige. Yani usione kwamba kupiga simu mara nyingi ndio utapokelewa ile simu. Huenda huo muda huyo mtu hana nafasi ya kupokea simu, ila hajazima simu. Sasa unachotakiwa ukifanya ni kumwandikia ujumbe, shehe, salamu alaikum, mimi naitwa fulani bin fulani. Ikiwezekana unamwambia natokea nchi fulani, nahitaji kadha au shida yangu ni hii. Basi ule bwana akishamaliza bize zake, akakuta ujumbe wako, atakutafuta au atakujibu kupitia ujumbe. Kinachosikitisha na kinachosababisha watu anaweza taka fungiwa kupiga simu, unakuta mtu mmoja kapiga simu mara 10, mara 20. Yani yeye anaamini kwamba kwa simu naipigia inaita, basi yule bwana akisikia inaita huko aliko ataacha kazi zake apokee simu. Jamani, kuna baadhi ya kazi hauwezi ukaziacha. Mfano ukiwa kwenye visomo vya dua unapoanza kusoma, basi haitakiwi uache kusoma dua kwa ukatisha labda kwa dharura zako za kawaida. Inatakiwa ni mwanzo mwisho. Unakuta unatakiwa usome ile dua labda kwenye kikao kimoja usome mara kadhaa. Unaweza kutumia hata masaa 2 huko kwenye kikao cha dua, na utakiwa kuondoka lile eneo ukaenda kufanya dharura zingine. Kwa huo ndo taratibu. Yoyote yule ukitaka asikuonekelo, usimpigie simu mara nyingi. Piga simu mara ya kwanza, mara ya pili, hajaipokea mara ya tatu, mtumie ujumbe. Mwambie shida yangu mimi ni kadha. Yule bwana akiona ujumbe wako, umeshapiga simu umetuma na ujumbe, basi atakufuatilia, usio na wasiwasi. Kwa hiyo
ukiwa unahitaji sasa hii ofa isikupite na nafasi ndio hivyo zimebaki chache na muda umekwisha, unatakiwa ulipie shilingi 45,000 kwenda namba mojawapo katika hizo 3 zinazoonekana hapo katika skrini yako. Namba hizo zinatoa jina la Bashiri Hussein Lugamba. Kama unathibitisha malipo yako, itokee hilo jina la Bashiri Hussein Lugamba. Na mimi ni Ustadh Bashir. Kwa hiyo lazima ukariri majina haya ya utambulisho wangu. Baada ya hapo ukishatuma hiyo pesa yako, unathibitisha malipo. Kuthibitisha malipo ni kuupiga picha ule muamala wako kwa kuscreenshot au kuupiga picha kupitia simu nyingine. Kisha ile picha ya muamala wako kupitia screenshot au picha ya kuipiga kwa simu nyingine unautuma WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo 3. Zote zipo WhatsApp. Mwisho unaandika ofa Ramadhani. Kwa mimi nikishathibitisha malipo yako kwamba fulani bin fulani amenitumia picha hii ya muamala, na huku naona kuna jina la muamala nasoma lile lililokuja kwenye picha, basi mimi wajibu wangu ni kukutumia vitabu hivyo. Na vitabu hivyo unatumiwa kwa njia ya mfumo wa PDF, mfumo wa soft copy kupitia simu yako au kompyuta yako au laptop. Kwa bahati mbaya watu wengi mfumo huu hawajaufahamu. Huu mfumo unakurahisishia wewe kukufikishia vitabu kwa muda mfupi ukiwa nchi yoyote, acha tu Tanzania au mkoani. Yaani ukiwa nchi yoyote, uwe Canada, uwe Marekani, Uingereza, si Uganda, wapi, ni ndani ya dakika 30 tu. Tena dakika 30 zenyewe zinakuwa ni nyingi. Unakuta umeshapokea vile vitabu vyako. Kwa hiyo ukishapokea vitabu vyako, kuna njia tena hizi 2 za kuvisoma vitabu hivyo. Njia ya kwanza, unaweza kuvisoma kupitia simu yako au kile kifaa kicho tumika kupokelea vile vitabu. Ima kwenye WhatsApp. Sasa WhatsApp inaweza kwenye laptop au kwenye tablet au kompyuta au simu, au kwenye email. Email inaweza ikawa pia kwenye kompyuta au kwenye simu. Hiyo ni njia ya kwanza, unaweza kuvisomea ukiwa kwenye gari, ofisini, umekaa, nyumbani, kwenye kochi, unasoma kupitia simu yako. Na vinaeleweka vizuri na picha zote zinaonekana clear vizuri kabisa. Njia ya pili, una uwezo wa kuviprint hivyo vitabu ukapata nakala za kushika kwa mkono ukiwa nchi yoyote. Unakwenda tu stationery ya karibu, unaambia jamani, mimi nahitaji mnitolee kopi za vitabu hivi. Ni vitabu kabisa vinatoka. Sio majarida, ni vitabu kabisa, ila viko kwenye mfumo tu wa soft copy. Kwa watu, najua hii njia ni kidogo ni ngeni kwa sababu ndio utandawazi na teknolojia umechelewa kwa nchi zetu sisi za Kiafrika, lakini kwa nchi zilizoendelea hivi ni vitu ambavyo wameshavizoea. Kwa hiyo lazima tuende na wakati na vile vile tujitahidi kuzijua hizi mifumo. Nilikuwa nasumbuka sana kumuelewesha dada mmoja kutoka nchi ya Uarabuni. Anasema kwanza ndo nasikia mimi leo kwamba wewe unasema kuna vitabu vinatumwa kwa njia ya mtandao. Sijawahi kuvisikia. Nikasema sio kosa lako, ni kosa la kuchelewa kuifahamu teknolojia. Yani ulivyochelewa kuifahamu teknolojia ndivyo umechelewa kupata mambo mengi. Kwa hiyo inshallah utaratibu ndio huo. Kwa tukizingatia muda wa ofa umekaribia kuisha. Kumbuka ofa ikishaisha, kitabu chochote unachokihitaji utakilipia kulingana na gharama yake, na kama utavihitaji vyote 12 baada ya ofa, thamani yake itakwenda ni mpaka 1,185,000. Haijalishi utavinunua kwa pamoja au utakuwa unanunua kimoja kulingana na mahitaji yako, lakini ukivimaliza tu kuvinunua hivi tayari utakuwa umeshalipia 1,185,000. Sasa yote yao ya nini? Kama una nafasi itumie saa hizi. Inshallah hii ni taarifa ya ofa, na hii ni kuwakumbusha tu wale ambao bado wanajiandaa kwamba tarehe na muda wa ofa umekaribia kuisha. Zimebaki siku chache sana za kuhesabu, ni kufumba na kufumbua, Ramadhani imepotea hiyo. Twende kwenye somo letu la leo. Kama tulivyosema kwamba tutajifundisha herufi ya twe katika majambo yale mbalimbali. Kumbuka herufi hii ni herufi ya 16 katika mpangilio wa zile alfabeti za abjad. Yani tunaposema ile alifu, be, te, the, ye mpaka ye ni herufi ya 16, lakini ina thamani ya uzito wa 9. 9 katika yale maneno 8 ya abjad, yani abjad, hawaz, hutwi, kalman, safati, kalashat, thahadha na bwadhaga. Hii herufi ya twe inapatikana katika ile
lile neno la hutwi. Hutwi ndo unapata herufi hiyo, lakini hii herufi ya twe tu peke yake ina thamani ya 9. Kwa ukiambiwa herufi twe ina thamani gani, herufi hiyo ina thamani hiyo, kama kwenye hilo jedwali inavyoonekana kwamba kila herufi ina thamani yake. Sasa tuende tukaangalia namna gani unaweza ukaongeza ufahamu au fahamu katika akili. Iwapo kama ni wewe au ni mtoto wako unataka umfanyie dua hii, kama unahitaji awe na ufahamu mkubwa, awe na akili darasani, hususan kwa wazazi naipenda kuwasisitiza wawatengenezee watoto wao ili wasaidie huko mashuleni wafanye vizuri na madrasa. Unataka awe na ufahamu, kila analofundishwa linase, kila analofundishwa alihifadhike, analolisikia alikumbuke muda wote. Basi unatakiwa usomee katika maji, unatafuta maji safi, maji yoyote yale, alafu unapata udhu wewe kama wewe. Baada ya hapo unaisoma hii herufi ya twe kwa idadi ya mara 666, kwa idadi ya mara 666. Kisha ukishafikisha idadi hiyo unatia nia, lakini pia unaweza ukasoma 66 za kwanza, alafu ukatia nia, alafu ukao unasoma zile 100. Ukifikisha idadi ya 100 unatia nia, ukifikisha idadi ya 100 unatia nia mpaka zinatimia 666. Baada ya hapo maji hayo utampatia huyo anayetumia, wewe mwenyewe kama ndo mwenye muhanga wa tatizo hilo unakuwa unatumia kidogo kidogo, kunywa asubuhi na jioni walau glasi moja kwa muda wa siku 7. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii ukitumia huongeza fahamu na kuhifadhi kumbukumbu katika akili. Kwa kila jambo utakuwa unalisikia au unalisoma kupitia vitabu, magazeti, sijui taarifa, kitakuwa ni kitu ambacho unakikumbuka muda wote. Na hili ndio tatizo, unakuta mtu anafundishwa vizuri anaelewa, lakini baada ya muda anasahau. Kwa hiyo tunahitajika tuwe na fahamu yenye kukumbuka kwa muda mrefu. Lakini pia herufi hii ya twe ina uwezo wa kumwachisha mtu na tabia yake mbaya ya aina yoyote. Tumetolea mfano kama vile ulevi, uzinzi, lakini kuna tabia zingine kama vile ushoga, ukahaba, unywaji pombe, vuta sigara, sio nini, na tabia zingine zote unaziona kwamba hii tabia mimi sijaipenda kwa mwanangu, au mimi tu naona hii tabia imekuwa ni kero kwa jamii. Labda wewe ni mwizi, kibaka, tapeli, na watu mtaani wanakusema kwamba bwana wewe ni tapeli, wewe bwana ni mwizi, wewe acha wizi utakufa vibaya. Ukaona ile tabia wanakusema, kwa sababu watu ndio wanamfahamu vizuri mtu. Ukiona jambo lolote wanalolisema watu kupitia wewe, ima labda ni lizuri au ni libaya, basi hiyo ndo asili yako. Yaani ukisema kwa ubaya kwamba wewe fulani wewe ni mtu mbaya sana, wewe usijipe 1% kubwa wewe ni mzuri. Yaani wewe kwa jamii ni kero. Kwa ukisifiwa kwa mazuri, basi wewe kumbuka unafanya mazuri. Na ukisifiwa kwa mabaya, basi kumbuka wewe umeshatenda mambo mabaya yanayowakera katika jamii. Kwa hata wewe hii unaweza ukajifanyia, sio lazima umfanyie mtu mwingine. Lakini pia kwa wale matabibu na wale ambao wana ndugu zao ambao wana matabia ya ovyo ovyo, wanaweza kuwafanyia pia. Sasa ukitaka kumfanyia mtu, kumuondoshia mtu tabia mbaya au kumwachisha, bwana hii inakwenda kumwachisha, awe ametaka awe hajataka, ila utaratibu ukifuatwa lazima aache. Sasa kama unahitaji kumwachisha mtu au ndugu yako na tabia yake mbaya ya aina yoyote ile, basi unatakiwa uandike herufi hii ya twe katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Zafarani ndugu zangu inauzwa madukani. Unatafuta ile zafarani, na zafarani iwe nyekundu, unatafuta na kijiti chako, unaanza kuiandika herufi ya twe kwa idadi ya mara 66 kwa wino huo wa zafarani. Kisha utayaosha hayo maandishi kwa maji yaliyo safi. Kisha maji hayo sasa utampa huyo mtu ulimkusudia kumwachisha, au kama ni wewe utakunywa kwa utaratibu utakaoelekeza. Kama ni mtu mwingine unayempa, utamuelekeza kama unataka labda ni jambo ambalo unataka kumfanyia naye anajua. Labda unamwambia wewe bwana nataka nikufanyie dua uache tabia yako. Kwa hiyo hii utampa atumie kwa kunywa maji hayo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Sasa kuna ile mtu unamwachisha tabia ambayo yeye hataki,
na hataki umwachishe, ila wewe unataka umwachishe kulingana nini na wewe unavyotaka. Yaani kuna mwingine tabia anayo mbaya ila kuiacha hataki na hataki kutumia dawa. Sasa huyu yeye maji haya unaweza ukachanganya kwenye maji yake atakayokuwa anatumia kunywa. Ima unaweza kuchanganya kwenye mtungi, sema tu sasa ule wekundu ule, sababu maji ya zafarani huwa ni mekundu. Kwa hiyo atakapochota kwenye kikombe akuta ni mekundu, anaweza akairisha akasema jamani nimeanza kumwagia na damu humu. Kwa hapo lazima umshawishi huyu mtu ili kiwezekana. Sasa kuna option nyingine hapa kama itashindikana kumfanyia mtu kwa sababu yeye hataki, kwa sababu kuna mwingine yeye ni kahaba lakini ndio biashara inayomuingizia pesa, hataki kuacha na hana kazi nyingine ya kufanya, au yeye ni mkabaji ndio kazi yake ameshaiamua, au yeye ni mwizi, au yeye ni mnywa pombe na ndio ameshachagua maisha hayo na hataki kuyaacha, lakini pia hata kutumia dawa hataki ili aache kwa sababu anajiona yuko sawa. Basi ipo option nyingine ya kumwachisha kwa lazima. Unafanyeje? Unaweza kutumia nguo yake aliyowahi kuivaa. Kachukue nguo yake yoyote aliyowahi kuivaa. Ukishaipata nguo hiyo, iandike herufi hiyo ya twe katika nguo hiyo kwa wino mweusi. Kwa idadi ya mara 66. Unatumia hapo, unatumia maka peni nyeusi, maka peni zile biki kubwa kubwa zile. Naposema maka peni kwa watu wa Afrika Mashariki nafikiri watakuwa wanaielewa. Kama haufahamu maka peni, ingia Google tu hapo andika maka peni. Zitakuja hizo kalamu, utaziona jinsi zilivyo. Mara nyingi zinatumika kuandika kwenye viroba yanayosafirishwa kwenda mkoa mwingine au kwenda miji mingine. Basi zile kalamu zinazotumika kuandikia kwenye vifurushi hivyo au maviroba hayo ndio inaitwa maka peni. Unaiandika kwa idadi ya mara 66 tu. Kisha utatia nia yako. Kwa nini umeandika hivyo? Ima nia iambatane na maandishi au nia iambatane tu na manuizi yako. Kwamba mimi fulani bin fulani nimeandika maandishi haya katika nguo ya bwana fulani bin fulani, lengo langu nataka nimwachishe na tabia yake labda ya uzinzi, au nimwachishe na tabia yake ya ulevi, au nimwachishe tabia yake ya ukahaba au ya unyang'anyi. Ukishaandika hivyo au ukishakusudia hivyo, unatakiwa uchukue ile nguo uende ukaitupe mbali ambapo yeye hataweza kuiona tena nguo ile. Ukishindwa kuitupa mbali au ukihofia kwamba wanaweza wakaiona watu wakaiogota, jambo lako likawa limeharibika, basi nenda kaizike mbali kwa manuizi ya kumwachisha. Unapoizika ile nguo au unapoitupa ile nguo, unakusudia kama ninavyokutupa wewe nguo uliyevaliwa na fulani bin fulani, basi nataka na mimi iwe ni sababu ya kuitupa mbali na kumwachisha fulani bin fulani na tabia yake fulani. Au kama unaizika, unasema kama ninavyoizika nguo hii ya fulani bin fulani, ndivyo ninavyozika tabia zake za uzinzi, ulevi, unywaji pombe, uvutaji sigara, uvutaji bange, ukahaba, unini. Kuanzia leo nimeuzika hapa. Uishe kuanzia leo na kuendelea. Basi utakuwa umemsaidia sana ndugu yako. Hata iacha tabia. Wewe subiri, ukishafanya hivyo wewe subiri. Basi utaona kidogo anaenda anaacha, anachukia zile tabia, mwisho anakuwa mtu rahimu. Hii ndio Qur'ani bwana. Hii ndio Qur'ani. Yaani Qur'ani haijawahi kuacha jambo lolote. Na hizi ni herufi tu zile za alifu, bete. Haujaingia kwenye aya hapo. Sasa ukianza kusomewa aya hizo zinafanyaje kazi ndio utashangaa sana. Kwa hizi ni herufi za ajabu, na ndio maana moja kati ya elimu zilizofichwa sana ni elimu ya abjadi na elimu ya barati. Hizi elimu zimefichwa sana. Usizione leo zinatangazwa au zinafundishwa hivi kwenye mitandao, ni kwa sababu tu watu wanataka wawasaidie watu, lakini huwezi amini hizi elimu zilikuwa zimeshafichwa sana. Kwa sababu gani? Zinapojulikana zina uwezo wa kuleta maangamizi makubwa. Zina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Mimi kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, "Shehe, mimi nimetembea kwa waganga. Nilikuwa mimi naumwa, watoto wangu wanaumwa bila sababu, yani havijulikani, huyu anaumwa mashetani, huyu majini, huyu malohani, malo atakuwa mganga, malo atakuwa sweet tabibu, yani havieleweki. Tembea kwa waganga lakini haiwezekani." Lakini nilipoanza tu kutumia herufi za abjadi, kuandikia makombe wanakunywa, wameshapona wote, wanasababa. Kwani usifungue kilingi? Wewe ushakuwa mganga tayari. Anasema mimi nimejifundisha elimu hii kwa ajili ya kuwasaidia watoto wangu, kama hivi mmepona. Herufi hizi za abjadi unaziona, kuna herufi zingine zinabatilisha uchawi, kuna zingine zinavunja nguvu za kichawi. Zifuatilie zile herufi. Kuna zingine tumeshajifunza na zingine bado hatujazifunza, ziko huko mbele.
lakini haijalishi umejifunza kitu au hujajifunza. Kama una kitabu wewe fuatilia, hata kama kuna herufi ambayo hatujaifikia katika kutolea ufafanuzi, basi kama wewe umeshaisoma na ukaielewa na jinsi ya kuifanyia kazi, ifanyie kazi, Mwenyezi Mungu atakujalia upate matokeo. Kikubwa tufuata utaratibu. Kwa hiyo hizi ni herufi ambazo zina nguvu kwa kweli, wala usizichukulie kawaida kwamba tunavyofundishana mara ukiandika tutwe kale utashangaa sana. Lakini pia kuna kazi nyingine ya herufi ya twe ambayo ni kuunguza ngome ya adui. Tunaposema kuunguza ngome ya adui, hatumaanishi huyu adui amekaa kwenye jengo kubwa tunataka tulilipwe. Yaani kuunguza ngome ya adui ni kumdhoofisha adui yako kwa jambo lolote lile. Kwa mfano, mtu kakuibia. Huyu ni adui, ashakufanyia madhila. Sasa unataka na yeye apate madhara yanayofanana na yale yale. Mfano, labda yeye amekuja nyumbani kwako amekuibia kuku 2. Lakini nyumbani kwake anafuga ng'ombe, anafuga mbuzi. Sasa unataka yeye zizi lake zima liondoke. Yaani itokee tu limeondoka, wale ng'ombe wamepotea katika hali isiyojulikana, au amekuja wezi na wenyewe wakamwibia zile ng'ombe zote. Au labda wewe ni mkulima, amekuja mtu ameiba miogo shambani au ndizi au kakata miwa, kaondoka kaenda kala. Lakini wewe unataka sasa yeye shamba lake likahilikike lote. Yaani iwe kama sehemu ya kumfundisha adabu. Hii ndio inakusudiwa hapo, kuunguza ngome ya adui. Yaani unaenda kumharibia kila kitu chake katika yale mambo aliyoya kusudia. Lakini onyo, si kwamba nafundisha hivi napenda, ila nataka nitoe tahadhari, usije ukamfanyia mtu ambaye hajafanya kosa ambalo linakulazimu ufanye dua hii. Hii dua si dua ya kitoto, wala sio dua ya kusema unaweza ukaifanya kwa majaribio. Yaani ukifanya tu litatokea. Kwa jitahidi unapofanya au unapomfanyia kama ni mtu, basi awe amekukwaza kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho wewe huwezi ukavumilia tena kuanzia saa hiyo. Kwa jitahidi kuangalia male mazela makubwa, labda umepelekwa mahakamani, haki yako imezulumiwa kule, umesingiziwa vitu visivyokuwa na mwelekeo, umezulumiwa mashamba, umezulumiwa mahati ya manyumba, unaona umefukuzwa bila kudhalilishwa, umeibiwa mambo makubwa. Yaani angalia vitu vikubwa vile ndio uweze kufanya dua hii. Kama sio vitu ambavyo ni vikubwa vinaweza vikasameheka tu. Inawezekana mtu mwenyewe kaiba ndo mara ya kwanza ana njaa, labda akachukua mwindi mmoja au mwogo mmoja, msamehe tu. Kibaya ni kile mtu unaibiwa leo, unaibiwa kesho kutwa, imekuwa sasa ni mazoea. Na mara nyingi mtu anaiba mara kadhaa sehemu moja anakuwa ameshapafahamu hapo mbaya pale ukiba mna shida. Ila mara nyingi mwizi anaiba mara moja na kuondoka, mara nyingi wengine wanakuwa ni wenye dhiki tu ya hilo jambo. Kwa utaangalia uharibifu uliotokea ni uharibifu wa kiwango gani. Kama unaweza kusameheka usifanye kabisa, yani sikushauri ufanye kabisa. Na hii muogope Mwenyezi Mungu, na lolote utakaolifanya ikatokea uwe na la kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Yani mimi sihusiki, mimi niko katika sehemu ya kufikisha tu elimu hii, lakini mimi sihusiki na mazela yote utakayosababisha wewe, kwa sababu nimekupa maonyo. Na haya maneno yangu yatadumu na yataishi na yatakuwa kama ushahidi. Kwa hiyo usije ukachukulia kwamba shehe kwa kuwa ameshanifundisha hii naenda kupiga kabisa. Angalia na kile unachokwenda kukifanya kinalingana na hicho ulichofanyiwa. Sasa iwapo kama unataka kuunguza ngome ya adui au kumdhoofisha adui yako kwa jambo lolote unalolitaka, yani lolote, acha hii sijui hivi vitu unavyotaka wewe, ndio maana hii ni katika uwanja mpana kwenye ngome ya adui. Yani vyovyote vile, mfano labda mtu anakuibia mke wako au mume wako, unataka na yeye jambo fulani limkute lenye maumivu kama yale uliyopata au yakazidi kidogo kuliko pale unaweza ukatumia herufi. Sasa unafanyaje? Unatakiwa uamke usiku kuanzia majira ya saa 6. Yani ulale kidogo. Ikifika kuanzia majira ya saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, yani kuanzia saa 6 ndio unatakiwa uamke hapo. Na isiwe saa 5 wala saa 4. Kwa hiyo sio lazima tu ifike saa 6, yani unaweza ukalala hata saa 6, saa 7, saa 8 au saa 9. Ukishaamka pata uzu wako vizuri, swala kambili, alafu ziwe za sunatul haja. Kama haujui kuswali, basi wewe pata tule uzu, elekea kibla, kaa kwenye mswala, anza kumsomea hii herufi ya twe. Isome herufi ya twe kwa idadi ya mara nyingi, yani haina idadi. Wewe soma. Na kila ikifika idadi fulani unaona umetaja nyingi, kusudia. Unaweza kuweka kiwango cha idadi ya 100,
Ukifikisha idadi ya 100 kama una tasibihi yako ile mzunguko mmoja, ukizunguka ile tasibihi yako unakusudia nini unataka na yeye kimkute ili kimnyoshe katika yale majambo unayotaka wewe. Basi utaitamka herufi hii mpaka jua litakapochomoza. Likichomoza tu jua asubuhi ile, sitisha kisomo chako. Kuna mwingine anasema shehe, ina maana hapa swali asubuhi si swali? Hapana, una swali hapo hapo. Ukishamaliza unaendelea na kisomo chako mpaka jua litakapochomoza. Lishachomoza, achana na ile habari. Ukifanya hivyo, lakini dua hii inapendeza uifanye usiku wa kuamkia Jumamosi. Yaani ule utawala wa Zohari. Yaani ile Ijumaa jioni ambayo tukilala tukiamka tunaamkia Jumamosi, ndio uifanye dua hii. Inapendeza sana siku hiyo. Au kama uwezi ukapata nafasi ya siku ya Jumamosi, basi utafute utawala wa Zohari siku yoyote unapoingia. Lakini vizuri imependekeza siku ya Jumamosi ndio dua inafanyika. Na hizi ni dua za maangamizi, kumbuka hizi. Basi ukifanya hivyo, hakika huyo adui yako atapata matatizo au jambo lolote ulilokuwa umemkusudia limpate. Sasa angalizo, narudia tena, ukifanya kwa kumuonea mtu, ujiandae la kumjibu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, mimi ukiniomba kwenye shari nitakupa, ila nitakuuliza kwa nini uliniomba shari na utailipa, au malipo yake yatakuwa ni zidi yako. Na ukiniomba kwenye heri nitakupa, na hiyo haina shida wala shaka wala maswali. Ndio maana utakuta mchawi akitaka kuloga anamuomba Mungu, Mungu wewe nisaidie fulani mloge. Mungu anasaidia. Sio kwamba Mungu hajui kwamba yule jamaa anataka kumloga kumdhulumu, ila ameshakusudia hivi, ukiniomba kwenye heri nitakupa, na kwenye shari pia nitakupa, ila kwenye shari uwe na la kunijibu. Sasa kwa mimi niko katika kuwapokea watu maombi yao, lakini inategemea ni maombi gani umeyaomba. Kwa hiyo usione hata vile mchawi anakuloga au analoga watu wanafanikiwa, ana sehemu ya kujibu. Na sio kama Mungu hajui kwamba yule bwana analoga na amemwomba amloge fulani, anajua sana, ila ni mtihani. Kumbuka hata uchawi ulivyoshuka, wale kina Haruta na Maruta walioushusha ule uchawi ni malaika wawili kutoka mbinguni, waliushusha uchawi. Kama lugha haujui, uchawi sio kwamba umezaliwa hapa duniani, ulishushwa kutoka mbinguni. Walikuja malaika hao wawili. Kasome sura Bakara. Katika sura Bakara kuna malaika wameelezwa. Sura ya 2 katika Qur'an wameelezwa walivyoshushwa na walivyoshuka na uchawi, wakawa wanawafundisha watu. Lakini kabla hawajakufundisha walikuwa wanakuambia hivi, sisi ni mtihani kwako, kile utakachojifunza kwetu ni mtihani kwako. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, tahadhari usije ukajifundisha vitu hivi kutoka kwetu. Lakini kuna watu waligawanyika makundi ya mawili. Kuna waliotaka kujifunza hivyo pamoja na kwamba ni mtihani, ndio hao wakawa ni wachawi. Na kuna wale walisema mimi namhofia Mwenyezi Mungu, akakaa pembeni, ndio hao ambao sio wachawi. Kwa hiyo makundi mawili yaligawanyika toka zamani sana. Kwa hiyo historia ya uchawi kutoka mbinguni, hujatoka hapa duniani. Kwa hiyo inshallah utaratibu ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu ukimwomba kwa jambo lolote atakupa, ila ujiandae kuulizwa. Sasa wamefanikiwa wale wanaoomba kheri tu, na wale waliomba shari wawe na sehemu ya kujibu. Kwa hiyo haka ni kipande ka elimu ka maangamizi, lakini kanachagua unapiga upande gani. Tuende pointi nyingine, na nataka leo tumalize kabisa. Naomba tuwe mvumilivu, nataka tumalize hii herufi ili siku nyingine tuje kwenye herufi nyingine. Pia herufi hii ya Twe ina uwezo wa kuwafunga marohani. Tunaposema marohani, majini wale wanaopandaga kichwani, wale wanapanda kichwani wanakusumbua, si unataka uwe mganga, unataka uwe hivi, unataka uwe hivi, unataka uwe hivi. Wanakupa masharti, kwanza unatakiwa uswali mara hivi, mara usivae nguo ya hivi. Yaani wanakuwa na mambo ya kipumbavu ambayo yanakuwa ni masharti magumu, unaanza kuishi kama vile kifungoni. Sasa hutaki hayo, huyataki ya kukuta, wala hutaki uishi kwa masharti. Kama unahitaji kuwafunga au marohani wasikusumbue, basi unatakiwa uchole talasimu ya herufi hii ya Twe. Ipo katika kitabu hapo. Sasa bahati mbaya mimi siwezi kuiweka hapa kwenye YouTube, ila kwa mwenye kitabu cha Abjad wanaweza kaiangalia hilo talasimu. Yaliyo muhimu katika talasimu ni yale yaliyo maandishi ya ndani, au nje ni manuizi yale unayokuwa umeyakusudia katika lile jambo lako unataka kuwafunga marohani. Kwa hiyo utachora talasimu ya herufi hiyo ya herufi ya Twe, kisha utafunga hiyo talasimu, utaifunga katika kitambaa cheusi, alafu utatumia kuivaa shingoni. Unafunga ni kadogo tu, unavaa shingoni, alafu unakaa nayo kwa muda wa siku 7. Inshallah
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu au maruhani wataacha kukusumbua kabisa. Kwa kama kuna mtu alikuwa anapandisha mashetani na nini, au wewe wanakufuatilia, bwana tutakao mganga ama tunataka utupigie manyanga, si tukucheze, si uende, unaona hivi vitu mimi sivitaki bwana. Mtu mwingine kasoma mpaka ana degree alafu anaambia bwana huyu mganga. Tena mganga mwenyewe kupiga manyanga. Wewe unakuwa ni upuzi fulani hivi. Sasa mimi nimesoma kwa gharama yote alafu niwe mganga, haiwezekani. Sasa kuna wengine wanautaka uganga, wengine hawautaki. Na sio lazima mtu awe vile wanavyotaka wengine. Kila mtu ana uchaguzi wa maisha. Maisha haya ni kuchagua, unachagua nini na kwa maslahi gani. Kwa ukiwa huyataki, funga hayo marohani, achana nayo kabisa. Fanya mambo yako mengine. Kaa nayo hiyo talasimu kwa muda wa siku 7 shingoni, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaondokana na jambo hilo. Lakini pia herufi ya twe ina uwezo wa kuondosha mandoto mabaya usingizini. Sasa iwapo kama unaota ndoto mbaya, labda unaruka, unakimbizwa, unataka kuuliwa, mara unafukiwa, mara umechimbiwa kaburi umefukiwa, mara unaota unakabwa, unapigwa, unapigika. Yaani kuna wakati mwingine unaota mpaka ukiamka unaanza kulia, yaani unajikuta umeshalia vibaya sana. Unapumulia juu juu. Basi ndoto kama hizo zinakuwa si ndoto nzuri. Kuna namna kuzifunga. Sasa iwapo kama unahitaji kuzifunga ndoto mbaya, basi unatakiwa tena uchore talasimu ya herufi hiyo ya twe, kisha utaiweka katika mchegemeo wako ule wa kulalia. Mchegemeo nimeshautolea tafasiri katika klipu zilizotangulia. Ni kile kijifaa kinachotumika kuwekea kichwa wakati wa kulala. Kuna wengine wanaita mchegemeo, wengine wanaita mto, wengine wanaita wanavyojua wao kulingana na kabila na nchi na utamaduni wenu unakotokea. Kwa kile kifaa kinachotumika kuweka kichwa wakati wa kulala ili kupata upumzike vizuri, ndio unaweka hiyo talasimu. Basi inshallah utakuwa umefunga mandoto ya ovyo ovyo. Hata kama ni mavibwengo, mavizuka aliyokuwa anakuja kukutembelea, kukuchukua unaenda kutumikisha uchawini, watakutana na moto mwingine. Watakutana na herufi, watumishi wa herufi hizi. Kumbuka herufi moja ya abjad inatumikiwa na mahudamu 70,000. Yani hii herufi moja mahudamu wanaoitumikia, kuisimamia, kuifanyia kazi ni 70,000. Kwa watakutana nao hapo, watakutana nao kwenye mto hapo, alafu watamalizana wao kwa wao. Wewe ukiwa usingizini utalala safi kabisa. Wakati mwingine kama unachezewa kichawi na umefanya hii, waga muda mwingine unaota uko kwenye vita kali. Na vita hiyo wewe unapambana na maadui, unaweza kupambana na masimba, ukapambana na majoka, lakini ukawa unayashinda, unakata vichwa, unachoma mikuki, unafanya hivi, unatoka jasiri. Basi ukiona vitu kama hivyo vimetokea baada ya kufanya tiba hii, basi ujue wewe kuna watu wanakufuatilia katika njia za kichawi na unawashughulikia kweli kweli, na adabu yao wanaipata huko alipo. Na kuna wengine hata usishangae wakaanza kuugua, kwa sababu kinachokuja kufanyika ni hao mahudamu ndio wanakuja kukusaidia na kukupa hiyo power na nguvu. Na haya huwa yanatokea hata kwenye majina barati. Ukitokea ukaanza kuota ndoto za design hiyo, unashinda vita vinakuwa vikali, ujue maadui yako huko wanashikishwa adabu vizuri. Mwisho kabisa, japo sio kwa ulazima, ni kwamba hii herufi ina uwezo wa kuvuta wateja katika biashara. Kwa wale wafanyabiashara wote wanaweza kuitumia pia herufi hii. Unaitumiaje? Iwapo kama unahitaji kuvuta wateja katika biashara yako, basi utachora talasimu tena herufi hiyo ya twe, alafu utaisomea. Ukishaichora ukaandika manuizi yako yale unayotaka. Manuizi yanaandikwa pembeni nje ya talasimu ile uliyochora. Talasimu ni kile kimchoro tu kinachokuwa kimechorwa hapo. Ndani kinaweza ikawa na namba au herufi au maandishi. Na nikitazama herufi hii ya talasimu ya herufi ya twe ina namba tu ndani yake, namba za Kiarabu, kuna namba zimeandikwa humo. Tala rahisi kwa kweli. Nje huku makusudi waga ni makubwa, yani mambo makubwa waga ni manuizi tu, kwamba unavyotaka vile. Kwa hiyo yale manuizi unayaandika kwa kuizunguka hiyo karatasi au ile talasimu. Kwa hiyo utachora, ukishachora ukaandika na manuizi yako kwa nje, alafu utaisomea hiyo talasimu, utaiweka mbele yako, utaisomea herufi hii ya twe kwa idadi ya mara 6,666. Ikalili idadi. Inatakiwa isomewe hiyo herufi ya twe, yani talasimu uisomee herufi ya twe au twaun, vile utakavyokuwa ulifundishwa na mwalimu wako. Usome vile vile. Kuna wengine walifundishwa twaun, wengine walifundishwa tu twe.
wengine vyovyote vile. Mimi sitaki kuingilia ulifundishwaje na mwalimu wako, lakini kilikuwa kinakusudiwa ni hicho hicho kiherufi cha twe uweze kukifahamu. Kwa hiyo utakisomea kwa idadi ya mara 6666. Ukishamaliza karatasi na unaweza kuwa unaifusha ubani mzuri kama vile ubani kandari, ubani maka, ubani dhuhura. Ukipata ubani huo basi kipindi unasoma pale unakuwa unaipisha kwenye ule moshi. Japo hapa haijaelezwa, sio muhimu sana. Kwa hata ukikosa ubani usihuzunike. Soma tu, ukishasoma baada hapo ukimaliza idadi hiyo ikikamilika 6666, kisha karatasi hiyo utaikunja vizuri afu utaitungika katika eneo lako la biashara. Kama ni biashara yako ya kibanda au ya genge, tafuta sehemu nzuri ambayo haiwezi kufikiwa na watu, itungike kwa ndani katika eneo lako. Afu utulie, utaona maajabu makubwa sana katika biashara yako. Kwa hiyo wateja watamiminika na watakuja kwa wingi. Hata yale vifungo yatakuwa yenye kuondoka. Lakini unashauriwa hivi, wakati unaisomea hiyo talasimu, utakuwa unaivukiza ubani dhuhura kama nilivyosema hapo. Na kazi hiyo ifanyike muda wa zuhurati. Muda wa zuhurati ni siku ya Ijumaa. Na ubani unaotakiwa kutumika hapo ni ubani mzuri, na ndio ubani nilikutajia kule ubani tofauti. Lakini hapa sharti limewekwa ni ubani dhuhura, ubani wa kike huu. Kienda tu dukani mwambie nipatie ubani dhuhura au ubani dhikiri, ndio huo. Basi atakupatia ubani, alafu ndio unakuwa unachoma. Kipindi unasema twe au twaun, kipindi hicho unakuwa unaipitisha karatasi kwenye ule moshi unaowaka kutoka kwenye ule ubani. Baada hapo unaikunja ile karatasi vizuri, alafu unaifunga. Kama utaifunga kwenye kitambaa, utumie kitambaa cheupe, sio cheusi. Cheusi kinatumika kama kinga, chekundu kama zindiko, na cheupe kama mvuto. Kwa hivi hata hizi rangi zina maana yake. Kwenye elimu ya tiba kuna uwanja mpana sana. Kuna vitu vingi tutakwenda tunajifunza kidogo, lakini mara nyingi iko hivyo. Kwa hiyo utatafuta labda kitambaa cheupe, alafu ndo unaifunga karatasi, unaiweka katika biashara yako. Utashuhudia makubwa mengi sana atakayokuja kwenye biashara yako. Kwanza inakufungulia vifungo, inakuondea mauzauza, lakini inakuvutia wateja kwenye biashara. Kumbuka hizi herufi zina mahudamu. Kwa pale wewe utakuwa umewaamrisha mahudamu wa herufi ya twe wa kukusanyia wateja waje kununua kwenye biashara yako. Waondoshe mauzauza ya pale gengeni kwako, waondoshe mauzauza ya majirani zako, wavute kwako wateja pale. Kwa inshallah hii ilikuwa ni herufi ya twe, lakini ndio herufi ambayo tumeiangalia na matumizi mengi sana. Na hii ni clip ya 3. Kuna sehemu ya kwanza, ya pili, na hii ni ya 3, na ndio itakuwa sehemu yetu ya mwisho ya herufi ya twe. Tukija katika kipindi kijacho tutaangalia herufi ya bwe. Bwe ni herufi ya 17. Lakini pia tutaangalia na yenyewe ni herufi yenye maangamizi. Hii ina uwezo wa kumfanya mtu ukampelekea mtu wanyama wakali. Yani ukampelekea mtu wanyama wakali wakaenda kumzuru. Lakini pia herufi hii inaweza ikatumika kuhifadhi watoto kutokana na husuda za binadamu. Na vile vile herufi hii ina uwezo wa kuhilikisha adui. Sasa kuna namna nitakuelekeza namna unaweza kuitumia ukampelekea mtu wanyama wakaenda kumzuru. Hatari sana hii shekhe. Sije ukaichukulia kawaida. Ndio maana nakwambia hizi elimu zilifichwa jamani, zilifichwaga hizi. Leo zinatangazwa hivi, lengo ni kutoa misaada. Kuna watu wamefanywa madhila ambayo hawajui watafanyeje sasa. Wamesha kwenda kwa waganga na waganga wamepata hasara kubwa, wamekuliwa hela, wamedanganywa sana lakini hawajapona. Sasa unapompa mtu vitu kama hivi vikubwa na yeye anashukuru, anavifanyia kazi, vinamsaidia. Kwa hiyo ni elimu za hatari sana. Elimu ya abjad na elimu ya barati ni elimu za hatari. Hata kama unapokuwa unaisoma nyumbani kwako, unajua unasoma kitu kikubwa mno, kikubwa ambacho sio cha kawaida. Nilikuwa na bwana mmoja ananihadisia, anasema shehe, tulienda kumfanyia mtu dua. Tulipofika pale tukawa tunamsomea herufi za abjad. Tumesoma ile abjad hawazi hutu kalman safas karashati fakhadhan bwabaga, abjad hawazi hutu kalman safa. Wakawa nasoma hizo hayo maneno 8 ya abjad. Akapandisha ule bwana, alipopandisha majini yake, jini mmoja akasema hivi wewe unazisoma hizi herufi za abjad, unajua uzito wake?
unaujua uzito wake. Akasema hizi herufi zinatumika na malaika wengi sana. Hakikisha unaziombea kwenye mambo ya heri, usio unatumia kuadhibia watu. Kumbuka malaika wanapotumwa kwenda kuadhibu hawarudi. Yaani hawana ile msalia mtume kwamba tumefika kule bwana tumekuta mnyonge tutamwacha. Ukiamrisha kupiga ni kupiga kweli kweli. Ukiamrisha adhabu ni adhabu kweli kweli. Kwa akamwambia bwana usio unatumika kuadhibia watu, hizi hatari sana. Jini huyo anasema. Sasa ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukaona kiona wewe cha kawaida leo. Lakini tutakuja kufundisha jinsi ya kumponya mgonjwa kupitia herufi ya dwe na namna mbalimbali ya kumfanya adui yako akunyenyekee. Hiyo ndio herufi ya dwe. Lakini pia kwa wale wenye vitabu anzeni kusoma herufi hiyo kabla tujaifikia, ili tukija kuongezea yale maarifa yetu, basi unakuwa tayari umeshanufaika. Inshallah tumeishia kwa hapa leo, lakini kumbuka ile ofa inaendelea na iko ni mwishoni kabisa. Natamani ofa hii kisha nisisumbuliwe na mtu yoyote. Kwa wale wanaokuja kunisumbua, ofa vipi, nimesikia mwishoni. Jamani, mimi nitasema hapana, labda usubiri wakati mwingine. Na haitotokea ofa yenye itachukua muda mrefu kama ofa hii. Wale nufaika mimi nitaandika wamenufaika, na wale ambao hawajabahatika basi taandika hawana bahati. Kwa hiyo wataendelea kusubiri. Na kwa bahati mbaya kama hujai kupata bahati ya kununua vitabu kwa gharama za kawaida, maumivu yake huyawezi kuyajua. Wale wote wanaonufaika na ofa hizi, maumivu ya kununua kitabu kwa gharama halisi huwa hawajapitia. Kumbuka mfano hichi kitabu cha Abjad bei yake ni 20,000 kimoja tu hapa. Lakini leo unakikuta kwenye package ya vitabu 12. Hata thamani yake hatujui inauzwa shilingi ngapi katika hiyo package. Kwa inshallah tuangalie uwezekano wa kufanya hivyo. Na hii ni kwa wahitaji tu wa vitabu, lakini kwa wale ambao hatuhitaji vitabu sio lazima. Endelea kujifundisha hapa YouTube, siku ukivihitaji utavipata kwa gharama halisi. Kwa mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane siku sana wakati mwingine katika chaneli hii tukiendelea kujifundisha darasa mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.